Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ikhtara dina al-islami fa'ala manara wastakhlasa hashimiyan lahu fa'adaa bihi al-kawna wa wadaha masara. Thumma salatullahi wa salamuhu ma tarannama hadin yasuqu al-isa fi ardi al-hima, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru jalla jalaluhu Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kumtakia rahma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tupo katika furaha kubwa, tukiwa katika ayamu tashriqi baada ya kumaliza Eidul Adha, niliye mbele yako ni kijana wako, khadimu wako, kipenzi chako Umar Salim Khamisi Itara. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kuja mbele yako ni kwa ajili ya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kuweza kutoa shukurani za dhati kabisa, hasa nikitoa shukurani hizi kwa niaba ya wenye viti wote wa jumuiya za maimamu na waalimu wa madrasa Tanzania. Toa shukurani kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, nayo ni kazi ya kutoa sadaka. Wewe kiongozi wetu Sheikh Arif Suria, hafidhakallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, ukiwa mwenyekiti wetu, mlezi wetu, kipenzi chetu, japo una ibada ambayo iko mbele yako, ambapo ni ibada ya hija, inahitaji utulivu na inahitaji hali hizi na zile katika masala ya juhudi kubwa kutekeleza ibada hiyo. Walakin kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa huruma yako na mapenzi yako na jinsi unavyotupenda, umefanya jambo kubwa sana la kutupatia udhuhia, hasa kwa upande wa Dodoma, kama nilivyotanguliza kutaja ng'ombe tulizopata na mbuzi tulizopata. Lakini pia tukitizama katika grupu letu la mgao wa nyama, kila mkoa ukitoa taarifa zake kuhusu juhudi unazozifanya. Pamoja na hayo yote, ukiwa unafuatilia, japo upo hija na unatekeleza ibada za hija, unakwenda maeneo haya na yale kwa ajili ya kutekeleza ibada za hija, ukweli hukutuacha, hujawa mbali na sisi. Umekuwa ukifanya juhudi kubwa sana ya kufuatilia kile ambacho kinachoendelea kwa upande wa Dodoma. Nashukuru, lakini pia kwa niaba ya wenzangu wote, wenye viti wote wa mikoa Tanzania na viongozi wote wa umata, mimi kwa niaba natoa shukurani za dhati sana kwako. Niseme fajazakallahu khairan ahsan aljaza, Mwenyezi Mungu akulipe kheri kubwa kwa kazi kubwa ambazo unazozifanya na kwa malezi mazuri na kwa jitihada kubwa ambazo unatutizama kwa jicho la hurma. Unapoangalia waalimu na maimamu, ndio nguzo kubwa, kama nilivyotanguliza kusema, ndio nguzo kubwa katika nguzo za kutekeleza masala mazima ya Uislamu. Ibada ya hija, alhamdulillah, hili ni jambo la kwanza nimeliwasilisha kwako, ambapo ni shukurani za dhati sana ambazo kwa hiki ambacho umekifanya. Jambo la pili ni kukushukuru pia kwa ajili ya dua uliotuombea ukiwa mbele al-Kaaba. Umetuombea ukiwa mbele al-Kaaba, ukiwa una hisia kubwa, pamoja na kwamba umetupatia sadaka hizi ambazo tumepata takriban nchi nzima. Umata wamenufaika, umoja wa maimamu na walimu wa madrasa wamenufaika na hizo. Walakin hukutuacha hivi hivi, madhali kwamba upo katika viwanja vya Haram Maka, ukatenga muda wako na nafasi yako ukiwa umeelekea katika Baitullahi al-Haram, katika haram pale Maka, ukiwa wewe unatuombea Mungu sisi
Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo la kheri sana, na ni jambo lenye manufaa makubwa sana. Na sisi turudie tena kukuambia kwamba jazakallahu khairan ahsanal jaza. Umefanya jambo kubwa na zuri sana kwa upande wetu sisi hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuambia jazakallahu khairan ahsanal jaza. Na mwisho ni kwamba sisi tunajivuna kwako, tunaona raha kuwa na wewe kwa sababu ya kwanza ushirikiano mkubwa ulionao, kwamba umefanya kututizama sisi ambao ni waalimu wa madrasa na maimamu. Lakini jambo la pili ni kwamba upo pamoja na viongozi wetu. Ni jambo kubwa sana kwamba tumefurahi sana uko na viongozi wetu pembeni mwako. Kila tunapokutizama tunakuona umeambatana na baba yetu, kipenzi chetu, mlezi wetu, mufti Tanzania, Dr. Sheikh Abubakar ibn Sheikh Zuberi Ali Mbwana hafidhahullahu ta'ala. Ukweli tufurahi kila tukukiona, ukiwa Arafa ukiwa naye, ukiwa katika maeneo ya Maka uko naye, ukiwa katika maeneo mbalimbali ya ibada uko naye. Sisi kwa niaba ya umoja huu tufurahi, kweli tufurahi, na tunajisikia raha kuwa na hivyo. Lakini vile vile nikiwa mimi kama kiongozi au ni khalifa wa Dodoma hapa, Shadhili Aliyashuruti, nafurahi sana unapokuwa uko na mzee wangu na shekhe wangu na mlezi wangu na mwalimu wangu Sheikh Mahmud ibn Sheikh Nuruddin Hussein Al-Ghassani hafidhahullah ta'ala. Pia tufurahi sana unapokuwa uko naye, na alhamdulillah tuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarejeshe salama na mfike salama katika nchi ya Tanzania, tuje tuonane, tuwapokee inshallah. Tufurahi sana kwa hilo ambalo lipo. Lakini vile vile uko na mwalimu wangu pia, huyo pia ni katika mwalimu wangu, ambapo moja katika vitabu nilivyovipata kutoka kwake ni kitabu ambacho ni adimu sana kupatikana, Mufradul Alam. Katika kitabu cha khati Mufradul Alam ni chapa ambayo tumeipata kutoka kwake na haipatikani hovyo. Shekhe wangu Sheikh Taha Suleiman Bane hafidhahullahu ta'ala, furahi sana, ni mwalimu wangu, ni siwezi kusema zaidi ya hapo, niseme ni mwalimu wangu na ni rafiki mkubwa sana pia wa shekhe wangu Sheikh Muharram Jumadoga rahimahullahu ta'ala. Tufurahi sana katika hilo. Lakini pia vile Sheikh Rajab Kiungiza tumemuona na ni kipenzi chetu na ni mwalimu wetu. Lakini vile vile Sheikh Hassan Chizenga, mashallah, tumefurahi sana kumuona katibu wa Baraza la Ulama Taifa, mashallah. Tufurahi sana kumuona mzee wetu pamoja na Sheikh Abdullah Ndauga. Wote hao Mwenyezi Mungu awahifadhi, na kijana mwenzetu ni fakhari yetu, kipenzi chetu Sheikh Uthman Zuberi pia mko naye kwa pamoja. Ukweli nimetuma haya yote na nimeyasema haya yote ni kwa mahaba makubwa ambayo sisi tulionayo kwako pamoja na viongozi wote hawa ambao tumewataja. Mufti Tanzania tunamfuatilia hafidhahullahu ta'ala, mzee wetu, shekhe wetu, baba yetu. Katika kituo chetu cha Raudha Darul Mustafa, yeye ametuwekea jiwe la msingi hapa. Twafurahi na tunamkumbuka, na hata masjidi yetu ukitizama pale utakuta kwamba yeye ndiye aliyeweka jiwe la msingi pale. Tunafurahi sana, kwanza tunafuatilia mada zake na maelezo yake makubwa sana. Shekhe mufti wetu Sheikh Abubakar Zuberi Ali amezungumza kule katika viwanja vya Minna, viwanja vya Arafa, akielezea kuhusu umuhimu wa Waislamu kumiliki ardhi. Alhamdulillah, sisi mada hii aliwahi kutuambia siku nyingi wakati akija kufungua hapa viwanja hivi, akifungua na kutuwekea jiwe la msingi Darul Mustafa, tukiwa pamoja na mlezi wetu Sheikh Ismaili Abdullah Daudi hafidhahullahu ta'ala, kwamba jitahidini muweze kumiliki ardhi. Na nimefurahi tena kuona mada hiyo ikitolewa akiwa Muna kule, akitoa mada hiyo ya kuhusu kumiliki ardhi.
ni baba yetu na ni mlezi wetu ambaye ana fikra za mbali sana kuhusu Waislamu, namna ya kujikwamua kutoka katika hali ya chini na kwenda katika hali ya juu. Baada ya taarifa zake alizotupa Mheshimiwa Mufti, tulichokifanya sisi mpaka sasa tunachozungumza, tunamiliki ekari 18. Tunamiliki ekari 18 Darul Mustafa Dodoma, ambapo ndani yake tukiwa tunakusudia tuongeze tupate walau ekari 50, na future yetu na tunachokikusudia ni kuwa na chuo kikuu cha Uislamu Darul Mustafa Dodoma Tanzania. Na hizi ni fikra za Alhaji Ismaili Abdullah Daudi hafidhahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atuhifadhie. Hizi ni fikra zake ambazo ameziainisha za kwamba tufanye chuo kikuu baada ya kutoka katika madrasa, sasa ni maahadi, na sasa tutakiwa kuwa na jamia. Inshallah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu tutakavyoendelea kupeana taarifa tarehe yenu ya kurudi, basi inshallah Mwenyezi Mungu atupe afya sisi pamoja na nyinyi, ili atukutanishe airport siku hiyo mkishuka, tuweze kuwapokea na tuweze kutabaruku na kupata dua zenu. Wafaqana Allahu lima yuhibbu yarda. Uhibbukum jami'an lillahi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bi'ulumihim wa barakatihim wa nafahatihim wa karamatihim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.